Sawa, kama ni kitambaa kama hichi hapa cha suruali. Sawa, kitambaa cha suruali unatakiwa angalia nje ni wapi, ndani ni wapi. Sawa, baada hapo kuangalia nje ni wapi, ndani ni wapi, unajua sasa jinsi ya kugeuza nje, ndani. Lakini kuna vitambaa vingine kama hizi, hii hapa ni istim. Kuna istim kama hii hapa yenyewe inaga nje na ndani. Maana ukiangalia hivi nje pazuri, ukiangalia hivi ndani pa. Kwa hiyo kama ni hiyo hapo unaweka yani vyovyote. Sawa? Unaweka vyovyote. Na unapokunja suruali au kitambaa kama hiki, sio ukunje hivi mchazali hivi ulivyokuwa unakunja hivi. Hatukunji hivi, hivi unakunja ni kitenge. Kitenge au vitambaa hivi ya kawaida. Lakini kitambaa kama hichi cha suruali kama hiki kinakunjwa hivi. Sawa? Sawa. Baada ya kitambaa kukunja kama hivi, sawa, lazima tujue mwanzo wa kitambaa uko wapi. Na ili kujua mwanzo wa kitambaa lazima ufanye nini? Uchore. Sawa? Tumechora hivyo. Hapa tayari tumejua mwanzo wa kitambaa uko wapi. Kinachofuata ni kwanza za kupima. Vipimo vyetu ni ngapi? Kiuno 20, urefu 12 kaja 15. Hapa tunashona kaptula ya mtoto mdogo. Kiuno 20. Hapa tunaanzia wapi hapa? Ukiangalia hapa wamekuwekea mwanzo huu hapa. Sawa? Basi tunafuata mwanzo huo huo. Sio mbaya, unaweza kusogea huku, kasogea huku, sio mbaya. Kitu naweka hapa ili kufidia nini? Kitambaa. Kwa hiyo kiuno 20. 20 tunapimaje kiuno? Kiuno tunakigawa mara tano. Kiuno tunakigawa mara 4. 20 mara 4 5. 5. Hii ni kaptula ya mtoto. Ni ya nini? Ya elastic. Ni elastic. Tunaongeza hapa, tunaweza kuongeza inchi 3, tunaweza kuongeza inchi 2. Sawa, kwa sababu ina nini? Ina elastic. Tutazivuta hizi elastic. Na kinachofanyika hapa ni kwamba hii elastic tunakata moja kwa moja elastic ikiwepo kwenye kitambaa. Hatubandiki elastic. Elastic tunaishona moja kwa moja. Kwa hata sisi tuiweke hapo kwenye tumeongeza inchi ngapi? Inchi 3. Tunachokifanya sasa, elastic yetu itakuwa kiasi ya upana gani? Sawa, elastic yetu ina urefu ina upana wa inchi 1. Sawa, kama ina upana wa inchi 1 lazima tuipate hii inchi 1 ilipo. Sawa, tunafanyaje hapa? Kwanza, kitu cha kwanza tunatoa hapa nusu inchi. Sawa, tunatoa nusu inchi, tunatoa inchi 2. Sawa, tumetoa inchi 2. Kwa tumetoa nusu inchi, tumetoa inchi 2. Kuna mwenye swali? Ulizeni kuna mwenye swali. Kwa sababu gani umetoa inchi 2? Sasa nyinyi mnanyamaza. Kwa sababu gani umetoa nusu inchi? Kwa sababu gani? Au nusu inchi ni ya nini? Inchi 2 ya nini? Nyanyamazeni. Tumetoa nusu inchi, tutafunika. Sawa, kwa chini. Tumetoa inchi 2, elastiki yetu ina nini? Ina inchi 1. Kwa hiyo itazama hapa kwenye hii inchi 2, tutaigawa mara 2 hivi, tutaifunika hivi. Aiza. Hii nusu tuliyoweka huku ni ya kufunika hapa na kuacha pia kaangalau hii elastiki icheze. Lakini unaweza ukatoa hii nusu inchi ukaweka huku 2 na robo au 2 na nusu. Hii elastiki ifanye nini? Icheze. Sawa? Kuuliza ndio kuelewa. Kwa sasa hivi anakata tu hapo. Mimi namuona tu anakatakata tu pale. Kashuka hivi. Tunaanza sasa kupima nini? Kaptula yetu. Urefu 12 na nusu. Tumeanzia hapa sasa, urefu 12. Kwa hiyo hii hapa ni ya nini? Ni kiuno. Cha nini? Kiuno cha plastiki kujuu. 12 na nusu, tunaongeza inchi 1 na nusu. Ya nini? Ya kupindia. Nasikia sauti ya mtu mmoja tu, wengine wapo kimya. Kama hawapo vile.
tunashusha nini hapa? Flies. Flies ya eneo la zipu. Tumeweza tukaweka nne, huyu ni mtoto mdogo sio mbaya. Tunaweka nne alafu tunaongeza inchi mbili. Au pia unaweza kuongeza inchi mbili na nusu. Sawa, ngoja nimeweka inchi nne, nikaongeza inchi mbili na nusu. Sawa? Inchi mbili na nusu iko hapo. Tunaweka kwanza mstari, kisha nije nitafsiri niseme wa nini. Sasa hapa sijui nitaongelea kauli, nitaweka kauli gani hapa nieleweke. Hii tumeshusha hapa, kama ni zipu, unaweka zipu. Hii ya kushusha hapa ni huu mkunjo. Mkunjo, mkutano wa sijui niongelee. Aha. Hapa katikati yani, mkutano wa suruali hapa katikati. Ndio huu tulioongeza hapo. Paja letu ni 10, 15. Sawa, eh? Tukiweka 15 hapa tayari itakataa kwa sababu huku tumeongeza inchi tatu. Lazima ikatae. Sasa maamuzi yanabaki kwako wewe. Aidha upunguze hii huku au uongeze paja. Nitakachokifanya mimi naongeza paja. Hata nikiongeza paja la 18 bado hii imezidi. Cha kufanya inarudisha hii hapa nyuma. Natoa nusu inchi hapa. Sawa, ili iendane na huyu hapo. Kwa hiyo nikitoa nusu inchi hapa nitatoa moja. Sio tuko vizuri au nimeenda mbali sana? Nimeenda mbali nadhani. Maana naona watu wote kama mnashangaa. Sijaelewa hapo ni kutoa hizo inchi. Hizo inchi. Hapa tumeongeza inchi tatu. Paja letu ilikuwa 15. Kwa hiyo tukiweka 15 itakuwa iko hapa. Kwa hiyo hii hapa imeshazidi huku. Sawa? Kwa hiyo kitakacho tufanye sisi lazima tuzidishe hii. Tunaweka hapa tumeongeza paja imekuwa 18, inchi 9 hii. Imekuwa 18, paja la 10, 18. Sasa hii 18 tukiweka moja, si unaona hii 18 imeendana na huyu hapa? Sasa tutapateje huo mzunguko hapa? Hakutakuwa na mzunguko. Kwa hiyo lazima turudi nyuma huku tupate angalau mzunguko wa yani wa nusu inchi au inchi moja, ambapo itakuja tuizungushie hapa hivi. Sawa, eh? Maana ni mdogo na huja tuzungushie hapa. Hii haina shida kwa sababu na elastic itatanuka yenyewe, sio mbaya. Sawa, kwa hiyo urefu wetu huku ni 10 na 12 na nusu, tukaongeza inchi moja na nusu. Sasa huku tumeweka inchi moja na nusu, huku lazima tuweke inchi mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ukivaa, kuna ananingi fulani ukivaa unakuta paja linakuwa kama limepanda, limeingia yani limeingia ndani. Sijui nielezee vipi, angekuwepo mtu kabisa tungemuelezea. Kwa hiyo huku lazima tuongeze inchi mbili. Kwa hiyo sasa hapa itakuwa hivi, inakuwa kama imelala kidogo hivi. Sawa, eh? Hapa katikati pameingia hivi. Suruali imeingia hivi. Kwa hiyo isiingie hivi, natakiwa iongezwe, izidishwe huku upande wa chini. Sasa tunaangalia huku chini ni kiasi gani. Huku tumeweka 18 hapa. Kwa hapa tunaweka ngapi? Tunaweza kuweka 16 au 15. Sawa? 16 au 15. Tuweke ngapi sasa? Tuweke 16 itakuwa kubwa. Tuweke 15. Tumeweka 15. Hapa tunakuja hapa tunaweka 15. Tukishuka hapa. Tuweke 16. Hii 15 ilikuwa inafaa. Sawa. Sawa jamani. Sio tuko vizuri? Tuko vizuri? Ndio. Sawa. Eliza, umeelewa? Umeelewa? Kwa hivyo tukakata, si mmeelewa tayari? Tunaweza tukakata, mmeelewa?
tunaweza tukakata mmeelewa? Mwenye swali? Hiyo tunaongeza wenyewe, lakini kama kuna una kipimo cha mtu utaweka kutokana na kipimo chake. Hii tumeweka tu vieni ya mtoto mdogo. Sawa? Mwenye swali? Nani hamna swali eh? Hii upande wa mbele. Hii tunakata ni upande wa mbele ndio. Swali lingine? Tuko vizuri. Tumeenda kushona hiyo. Kwa hiyo ambaye hataelewa. Hapa tunaweka alama hapa. Sawa? Tunaweka alama hapa. Nikiuliza ni ya nini? Ni ya nini? Tania na hii ya nyuma. Na utania na nyuma nini tena ya nyuma? Tumeweka alama kujua kiuno kinaishia wapi jamani. Kiuno kinaishia wapi na hizo zinazobaki huko juu ni za nini? Za plastiki. Tumemaliza kukata kitambaa cha mbele. Sawa? Tunakata sasa kitambaa cha nini? Cha nyuma. Na ukikata hivi, ukishamaliza kukata hivi lazima uweke alama hii ya chaki pande zote mbili. Sawa? Tumekata hivi mara ya kwanza. Sasa hivi tunaigeuza hivi. Ilikuwa iko hivi. Kwa hiyo tuna fundi huwa anaangalia jinsi ya kufidia kitambaa au kubana kitambaa, matumizi ya kitambaa. Kwa hiyo ndio maana mwana nimesogeza kabisa huko. Kwa hapa tunafanya nini? Hapa tunapima tu haraka haraka. Huku kama ni mtu mzima unaweza kuongeza inchi mbili na nusu. Au hata inchi tatu wengine wanaongeza. Lakini huyu hapa ni mtoto mdogo, mimi naongeza inchi mbili. Inchi mbili hapa. Naweza nikaweka inchi moja na nusu au inchi mbili, lakini mimi nimeweka moja na nusu. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa ninaweka alama hapa. Alama hiyo sasa tumeshapiga mwisho wa mstari wa ndio huu. Kwa hapa mimi nitachora hiyo. Hii hapa nitachora. Kama kuna uwezekano kabisa unaweza ukakata kabisa, lakini tunachora hivi. Sawa? Tunachokifanya tunasogeza hii. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi vitambaa vya suruali au vya kaptula lazima vizidiane. Cha nyuma ni kipana kuliko cha mbele. Kwa hiyo lazima vizidiane. Ili vizidiane lazima tuzidishe hii. Ndio hizo tulizozidisha. Kwa hizi alama inchi mbili, hapa inchi moja na nusu. Kwa hiyo unaweza ukaweka inchi mbili, haina shida. Sawa? Haina shida. Sasa tunafanyaje sasa? Tunapima kiuno. Kiuno chetu kiko hapa. Ambao ni inchi tano hapa. Sawa? Hapa ndo kuna kiuno chetu. Huku tunazidisha. Sawa? Tunazidisha. Si tunasema ni elastic hii. Tunazidisha. Tunafanyaje? Tunazidisheje? Naweka moja ni tatu na nusu. Kiuno chetu kiko hapa. Sawa? Hapa tunaongeza. Nadhani ningeweza kumwambia mtu kwamba tu wakati tunakata suruali ya jeje nilimwambia kusema ya kiume inaongezwa hivi na ya kike. Ya kiume na ya kike na ya kiume ni tofauti. Ya mwanaume ya kiume haina wa kike yeye anaongezewa huko kwa sababu sistema laini. Sema.